Nasema Daudi yeye aliona dubu na kaona simba, lakini Suleiman yeye ameona kuna mbweha. Haleluya. Mbweha inaikaa kama umbwa, lakini si umbwa. Sasa ni simba ya kubwa. Ni wale wa mbweha ile dogo dogo, ikikuja huwezi ukaona shamba ikiwa juu, na ukifiksi macho huwezi ukaiona, lakini inashuka utaona mzabibu ilikuwa imesimama inaanguka, mzabibu inasimama inaanguka. Unajiuliza, huyu jamaa alianza na baraka, anaanguka aje? Huyu jamaa alikuwa na mafunguo, huyu jamaa alikuwa na kitambi, huyu jamaa alikuwa na English, ilikuwa kuna English ya pesa. By the way, ukimwambia ongeza hayui, hiyo ni ya pesa. Kuna French ya pesa. Niwaambia hapa kuna vijana ambao hawajui English yote isipokuwa kusema I love you. Mwambie ongeza hakuna. Hiyo tu, hiyo ni ya mapenzi. Ongeza hakuna. Sasa unaangalia alikuwa ameinuka. Niliuliza, hata MGC unaweza pata Sunday hii watu wamejaa. Monday, Tuesday, Sunday nyingine hakuna. Lazima kutakuwa mbweha wadogo ambao wanakula mizabibu na uwezi ukajua, maana hao mbweha ndio lazima tutashindana nao. Nilikuwa katika prayer, kaambia mke wangu, ninaona malaika wa Mungu ananiambia. Nasikia hata kuna brother mwingine aliona hiyo vision, hata nikashangaa. Niliingia kwa hii church nikapata viti, kiti iko huku, kiti iko huku, kiti iko huku. Nikaletwa na malaika wa Mungu kanambia, Kimbulungu, panga kazi vizuri. Nataka upange hii kazi vizuri. Hii kanisa nataka niibariki na kuinua, lakini wewe ndio haujaipanga vizuri. Nikamwambia mama, hii kazi haijapangwa. Najiuliza haijapangwa, tuamkie church nikapanga viti. Namaliza kupanga viti, kurudi homo anasema haujapanga kazi vizuri. Mungu, namaliza kupanga viti, haujapanga hii kazi vizuri. Sasa nipange aje? Sasa hii natoka cyber kuandikia hawa jamaa program yote. Utashangaa tena niende naomba sema haujapanga vizuri. Kama ukisikia hiyo, lazima kutakuwa mbweha. Lazima kutakuwa mbweha, na ni wale wambweha wadogo, wale wambweha ambao hawajionyeshi, wako chini. Lakini kwa kupanga ni kutumia prayer ya Daudi kufuta kwa nguvu, kuwanyang'anya kwa mikono ya watu ambao, kuna watu wameshamezwa, kuna watu wako kwa vinywa. Lakini tutatoa maombi ya Daudi wapi ya kunyang'anya. Lakini utakuja kuelewa ya kwamba Suleiman ni mtoto wa Daudi, na mtoto huwa anafanana baba yake. Lakini kwa maono ya Suleiman, yeye anasema kwa wimbo ulio bora, nikamatie wale mbweha wadogo. Na nikwambie, watu wawili watatu ambao wana uwezo wa kukamata peke yake ni soja. Askari anaweza akakukamatia, unaweza mwambie nikamatie huyu. Kama ni askari na awe na bunduki, sio askari wa kutembea hivi, akiwa na rungu anaweza chapa pia. Lakini huyu mwenye kuna askari anaweza kamata. Mtu wa pili anaweza kukamatia nabii anaweza kukamatia mchawi. Na unasikia kitu kama hiyo. Mtu wa tatu ambaye anaweza kukamatia ni mchungaji. Mchungaji unaweza sema nikamatie kazi kiroho, nikamatie ndoa, nikamatie. Sasa natafuta hii neno ya wimbo ulio bora ambao watu wa mapenzi wanaitumia kivyao, na mimi nimeitumia kivyangu kwa mafunuo ya kiroho. Nikamatie mbweha hao walio wadogo, maana wameharibu mizabibu. Na nikasema unaweza ukaharibiwa maisha na mbweha walio wadogo kama hauna mtu atakayekushikia. Ndoa yako lazima ishikiwe, mali yako lazima kuna mtu atakushikia mali. Kuna koka mlinda mali, nilikwambia Judas alikuwa mlinda mali, lakini alifika wakati ambapo mali haikuonekana. Yesu akasema hapa sasa ni saa ya kodi, akamwambia twende kwa bahari, kuna samaki iliyomeza. Na wewe mnajiuliza, uko na mali, nani anakushikia mali? Nani anasimama na wewe kimali? Unaweza anasema hii kanisa hata tuko na kazi nimeharibikiwa. Umefanya nini ndio usiharibikiwe? Haleluya. Nilikuwa kukamulima fulani huko Mwiki siku fulani. Naona mtu mmoja huko akanipigia simu. Dadi, uko wapi? Sasa natoka prayer. Na nilikuwa narudi, ningali kwa njia.
Kuna watu wamenisingizia maneno ya uongo kwa kazi na wanasema hivi na hivi, nikasikia nalia, Mungu anisaidie, na mimi nikamwambia Mungu akusaidie. Nikaongea neno kama nabii, usiogope, uko na Baba. Taomba, taona. Baada hivi nikasema iliisha. Ile shida iliisha nani? Na nani atakukamatia? Kukikiumana unaweza pigia nani? Nani Sulemani anasema, nisikieni wale wambaya wadogo wadogo wanaharibu mizabibu. Mizabibu ikiharibika unaweza pigia nani? Na unayempigia uko shua. Unampigia anakulaka fungu ya 10. Nilisema jana gazi kiisha inaishaka na yagi. Unahakikisha alishakapata gazi. Ama mchungaji njoo nafikiri ni hivyo. Wewe baba yetu, unapaswa tu tuombea utake usipotaka. Mlipewa bure mtatoa bure. Na mkipenda pesa mko watumishi wa tumbu, na wewe bakia mtumishi wa mgongo. Haleluya. Amen. Haleluya. Nilisikia mtu anasema bosi hatuwezi kuweza toa sababu sisi ni wanafunzi. Unajua tungali shule, hakuna mtu akona pesa Kenya hii kama mwanafunzi. Hakuna. Si hao ndio wanapewa kama mimi kila asubuhi tuition, kila asubuhi nini? Unafikiri wote nitaka shule, si nyingine napitaka tu. Akiwa na roho ya kutoa lazima atatoa. Na niwaambie ndugu zangu, kanisa tusiibiwe zamu ya kufikiri ya kwamba kanisa sote tutakuwa maprofeti. Tusikuwe maprofeti sote. Wengine waende wafanye kazi na wafanikiwe. Hii ninakwambia, kwa kuchunga kanisa na liwe na upako na muone heshima ya kanisa hii, nitawaombea mwende kwa kazi na mfanikiwe. Na ukifika kwa kazi kuwa mtu wa juu. Nataka watu ambao wataongoza, nataka watu ambao watakuwa juu. Na nikutoa ujinga, usizarau kazi. Msarau kazi, ufa masikini. Ile inakuja hata kama inatoka kwa sewage, harufu haitanuka kinyesi ya maji. Lazima utajua kwamba kazi ni kazi. Ya tatu, usizarau mshahara. Ikiwa mshahara ni mshahara, hata ya 1000, kama ulitolewa jasho kwa hayo ukaipata, Mungu anabariki. Na Mungu akikusudia kukubariki, anakubariki kwa kazi ambao unayoifanya. Yesu amekusanya watu akasema, nasikia watu wana njaa, lakini nataka tuwapee chakula. Na Filipo ndiye alikuwa anahusika na kwenda kwa soko kwa kuleta chakula. Na akasema hata tukipata dinari ya pesa ngapi hatuwezi kuwalisha hao. Yesu akamwambia wazi, nenda mkatafute kwa mkutano nani ana mkate na nani anaweza kuwa na samaki, niizidishe. Anazidisha yale ambao uko nayo. Mungu atazidisha ile ambayo uko nayo. Fanya kazi, maana akili yako ikiharibika ukafikiri utaishi kupewa dunia hii, utakuja ushangae. Wanadamu akikupea leo, akikupea kesho, anakwambia yeye ndiye iko na pumzi yako, anakwambia yeye ndiye anakubeba. Na nikaongea nikasema, Mungu atusaidie kwa kuvunja hizo dharau ndogo ndogo, alete maisha, alete kazi. Yako na nguvu, yako na uwezo. Nakwambia kuna mlango ambao, si unasikia Biblia inasema abishaye atafunguliwa, atafutaye atapata, lakini kuna mlango hata ukibisha utafunguliwa, unaonekana vibaya. Na kuhakikishia, kuna mlango hata ukibisha kutatoka mtu anafungua, angalie ni nani, kisha anakuuliza unakuja omba nini. Na tukiaka Swahili moja ambao ninawahi kusikia na ni Kiswahili ya Waswahili, mtu anakuuliza nikusaidie nini. Mimi ukiniuliza tu nikusaidie nini, sitaongea. Unaenda kwa ofisi ya mtu unakaa nasikia sema nikusaidie nini, can I help you? Utanisaidia nini? Kimanuka jana ndio alikuwa na Kiingereza. Wanake na mama jana alitunyonga katuo huko. Akasema yeye anakuwa wa English. Haleluya. Nasema haleluya. Biblia inasema watu ambao wana marafiki wengi kwa dunia hii ni matajiri, lakini maskini hana rafiki. Nini inafanya marafiki wa kutoka
wasitoke ni kwa sababu ya hiyo roho. Sulemani anasema kuna mji ambayo ilishambuliwa na palikuwa mtu mmoja maskini, alikuwa na hekima sana, lakini akakomboa mji huo kwa hekima yake, lakini hakuna aliyemtambua kwa sababu alikuwa maskini. Kuna vitu unaweza fanya watu wanakutoroka sababu wanaona hutawasaidia kitu, na uko navyo vya kuwasaidia, lakini sababu ya roho ya umaskini watu wa maana wanatoka kwako, unabaki na watu wa level yako. Na hiyo roho tunaweza ikemea leo katika jina la Yesu. Katika jina tunaweza ikemea leo, nasema katika jina la Yesu. Amen. Ndio unakuta sasa watu wengi wanakuwa wasema uongo ya kupindukia. Niko na gari 6 na zote ziko garage. Nilikuja tu na pikipiki sababu niliambiwa na daktari nitembee kidogo na mguu nione kama nitapunguza mafuta. Unaangalia mwenye atapunguza mafuta hana hata na maji. Shetani anaweza akakupea hata na hiyo prophecy. Lakini niongee tu nikasema hivi, kitu cha kwanza kinakufanya ukuwe na nguvu katika maisha, kuelewa unatembea na vision gani, unatembea na prophecy gani. Maana kuna mtu anaweza kuwa maskini saa hii, lakini ana maagano na Mungu ya kumfanya kuwa mtu wa ajabu. Na usipoteze hiyo tumaini, shikilia, maana inawezekana kufanya vitu vya ajabu. Unajua, unaweza ukasarau mwanzo mdogo, lakini mwisho itakuwa na nguvu. Na kama kuna watu mwa hii dunia wenye wanaonaka watakuwa matajiri wa kupindukia, niko namba 1. Hakuna siku nimeomba tutakuwa maskini. Si ujaribu hata mfanye utoaji. Ushakasikia siku mnafanya utoaji hapa nikikaa chini? Nilikataa na nikamwambia Mungu, sitaki watu ambao ninaongoza siku moja wanidharau. Na kwa hapa tu. Mzee anataka kila siku, yeye ni fundi wa stima. Anaenda. Uko wapi? Utawala, anatawala utawala. Niko hapa tu. Ikifika saa kulipa rent na mimi sitaki utawala, tunalipa pamoja. Nishaka kosa. Na mjadili waka ni nini? Wakafanya kikao siku moja wakasema hata saa hii tunaona dadi hata tuombea na mwenyewe pia afanye karama. Nikamwambia muache hiyo tabia yenu. Niko tayari kupata baraka. Maana mkitoa nisipotoa mtanicheka. Si unamwona tu mzee hapa? Akikuwa na hama na mimi niko na kale kangu. Si utaona mambo itakuwa. Mbele zalikuwa juzi na kubwa. Yangu kapotea. Na leo iko wapi? Akapatia mke wangu lift. Wakapita njia ya Soweto. Mama alikuwa na shtuka usiku wote anasema hiyo gari. Nikasema lakini hiyo ndio level, ndio gari wafani endesha. Hiyo ndio ya mabisho. Hiyo ndio ya maaskofu. Na yeye yenye niko nayo ndio ya wainjilisti na mapasta. Ya wajofu. Utajiuliza wale wenye wako kwa hiyo level wanaombaga aje? Unajua Ana aliposikia matusi sana ya Penina aliacha akaenda kanisani akasema hii haiwezekani. Kuna maombi mengine tunaweza sema haiwezekani. Na usifikiri maombi yote ni ya kuambia tu Bwana tunaenda mbingu, hatunaenda mbingu. Parapanda haitalia sababu naita parapanda ilie. Parapanda italia kwa program ya Mungu. Tuko sawa sawa? Parapanda hailii sababu unataka wewe ilie, lakini italia kwa program ya Mungu. Na kabla parapanda haijalia, uko na haki ya kujenga, uko na haki ya kuendesha gari, uko na haki ya kufanya vitu vikubwa, uko na haki. Haitawezekana tunatoka kwa maombi tunagania kupata chakula. Hii chai ya asubuhi ya kale ka kidogo ni 50 bob, mkate ni 50 bob, lakini nakuhakikishia kuna wenye wanatokaka na mkate hawakupata na chai hawakupata. Ndio unaona uko na ubiri mtu anakwambia mwenzako akukunywa chai na kula hata nini. Na unajua kama ikifika hapo hata ukisema haleluya hakuna amen. Utaambia watu tena mkeni kanisa, furahini kanisa, hakuna huku. Nikwambia neno lingine la mwisho. Kanisa ya maskini haikosi uchawi.
hauna kitu na mimi sina kitu, tutawaziana. Na hivyo anavaa walimuonga, mwangalie, unaona, na hiyo ndio uchawi. Lakini kama kukiwa mtu ambaye ana pesa kwa hii mkutano, hana maneno, ukisikia maneno kwa kanisa ujue ni ya maskini. Tajiri hana maneno, ukisema tu anasema ngapi? Anasema aje? Taisi ndawatilia yote. Shida. Shida. Sana nikwambie, mtoto wa mkimbizi ni mkimbizi. Hata ufanye aje, mtoto wa mkimbizi lazima naye atakuwa mkimbizi. Mungu atusaidie kututoa kwa level ambayo shetani anaweza taka atuache, level ya kukosa hata na sadaka. Na unafurahia ukose hata na sadaka. Kila wakitoa wewe ni 20 yako ndio nali yake ikifika kwa kitunga ikigongana na nyingine. Unakaka na iponda unaifinya, sasa unaweka mtu unaona ni 20. Ikifika saa chini ndio unatoa sauti. Sikutaka, ndio hivyo kuko. Ndio hivyo unajitahidi, hakuna. Enda kazi. Mtu ambaye anaenda kwa waganga anakubaliwa kwa kazi, wewe unakwambia appointment utarudi tena. Unarudi kwa hiyo ofisi. Wewe ndio wa Mgoligota, hakuna kazi, lakini mwenye alienda tafuta mitishamba iko na kazi. Unatuliza, huyu Mungu tunaomba ni Mungu gani? Inawezekana hatukufanya prayer ya Daudi ya kutoa mali kwa kinywa ya simba na kwa kinywa ya dubu. Leo iko ya samaki, leo ni kinywa ya dubu na kinywa ya simba. Haleluya. Hiyo ndio prayer. Na uelewe ya kwamba maombi zote haziko sawa. Kuna maombi ya kusema tupiga magoti tuabudu, na kuna maombi mengine ya hasira ya kuambia Mungu hapana, nimeonewa ya kutosha, naenda lakini inashindikana. Unajua leo niko na furaha gani siku hizi? Kuna furaha ya ajabu. Kuna mama alinikuta hapa. Mimi nilikuwa namwazia anajua tu vitu vya kushuka. Akaniambia, dadi, sasa ninataka kazi. Nikamuuliza kuna nini hapo? Kananiambia sina kitu, lakini niko na kapesa. Akamwambia weka hapa, niweke mikono Baba katika jina la Yesu. Unajua nilimwombea nini? Nikamwombea salon. Mkutanishe na salon. Sasa nilimaliza kumwambia mimi si kwa salon dadi, mimi ni wa makampuni. Mungu mkutanishe na kampuni. Na akitoka. Sasa akaenda akanipigia simu asema nilipata kampuni. Na sasa hii naanza kazi. Nikamuuliza okay, mshahara itakuwa aje? Ndaungana tu na wale wanalipa rent na ndaungana na wale wanajenga kanisa. Nikasema asante. Amen. Kila mtu hapa lazima Mungu atupatie watu ambao wana kazi, na ukiipata usifikiri ni kwa faida yako mwenyewe, ni kwa faida ya kanisa, ni kwa faida ya Kristo. Leta ili kwamba kanisa lijengwe. Ukisikia Mungu anaanza tuma manabii kujenga, hakuna, mimi maono yote niko napata sasa hivi. Mtu anaona kanisa kubwa, hata hiyo kanisa anakuambia niliona kwa ndoto ni kubwa ambayo iko na jengo. Mtu ananiambia naona kanisa kubwa ambayo iko na jengo. Mtu mwingine ananiambia naona liko na jengo. Nikamwambia Mungu, ukisema unaanza kujenga, maana yake ujue Mungu anasema kwa ulimwengu wa kiroho naanza bariki watu. Na asilete watu usikubali alete watu wa nje wafanye hiyo kazi. Wewe ndio useme mimi ndio nipitiwe. Nipe kazi moja ambayo itakuja haraka, pesa zikuje mpaka uchanganikiwe. Wewe useme hii line yote mimi najenga, mabati yote, mawe yote. Lakini nafikiri ukipata sasa hivi utakumbuka ushago. Siko huko nenda jenga ushago miezi 3 apostle. Na Mungu asikubariki kwa hiyo baraka. Kabisa. Ape watu ambao wana roho ya kuchangia ili kanisa ifanyike. Na ndio maana ninasema kama mali yako ili mtumishi, kumbuko hapa. Mungu akubariki. Piga makofi sababu ya mtumishi wa Mungu. Wewe ni mwanangu. Anakimbia kalaba. Lakini barikiwa sana. Ninyi mnafikiriaje mkiona Perez akibarikiwa? Unaona Perez anaweza kuwa aje akibarikiwa? Ulishaona Perez akitembea hivi? Perez anatembea kama tajiri. Hana mambo mengi, anapiga mguu chini anatoa ingine, unaona huyu mzee anastahili kuwa na mali. Siku hizi kila Sunday huko naona Benson anakaa aje kwa ibada. Hana mambo mengi, siku hizi akikaa kwa naweka mguu mwingine, suti, unasema mzee anastahili kubarikiwa. Hapa kuna watu ambao ukiwaona unaona kama wanastahili. Leader wa ibada unaona aje?
leta tu hivi. Hapa kuna stahili watu kuwa na baraka kabisa. Alafu brother Alex, mnaona kako aje? Kabaki akanakosa kwa mgongo. Wala mzee. Haleluya. Nasema haleluya. Mungu atuweke kwa level ambao tukisimama kuliko kusema kuchangia, mtu anasema nitaifanya peke yangu. Mungu amenibariki nasikia kuyafanya. Yamaanisha hiyo baraka ambayo ilipotea irudi kwako. Na si baraka moja, nataka baraka ya kiroho, nataka na baraka ya kimwili. Mungu akubariki kiroho na Mungu akubariki kimwili. Mungu akimbize magonjwa. Njia ya kupoteza pesa isikaribiane na wewe. Pesa yako isiende osi, pesa yako isiende kwa accident. Iwe baraka ukule na watoto wako. Kama corona iko Nairobi haiko juu yako. Kama magari zinagonganaka si juu yako. Hata kukua usikwae. Kama pesa yako itatoka kwa mfuko wako, isaidie familia, isaidie kanisa, basi. Alishikwa na polisi wakamnyang'anya, hiyo ishe. Kanisa ifaidike na wewe ufaidike. Nilitaka sema nitabiri kuwa na afya njema. Magonjwa ya homa, malaria, kichwa, mgongo, kifua, miguu, mifupa itoroke kwa washirika wa Golgotha. Mungu afungue njia. Niko na pastor mmoja ndugu yangu Mkongomani. Alienda hapa Crispa. Anaikaa kwa meza wanakula. Kwa meza ingine kulikuwa vijana wanaweka madreti. Akafanya tu jokes. Akaambia wale vijana, hii makuku mko mnakula na makanisa ya Mungu nakosa keyboard. Si wewe unaweza kununua keyboard. Akamuuliza pastor, keyboard inakuwa ngapi? Akamwambia ile ni 1100 ya Kenya. Pastor njoo hizi. Ya kwa meza kwa 1100. Akamwambia pastor, nipatie namba yako nitakuja Sunday nione kama ni kweli ulinunua keyboard. Anakwenda sema nilifanya tu mchezo na keyboard inatoka na mmoja nilirasta tu. Lakini juu upate keyboard hapa kwetu. Tutafanya chagizo siku 7 na kuna mwenye atatoroka na pesa. Shanga. Tunaweza kuwa watu wa kwanza ambao ukitangaza revival uweze mtu. Na ukikuja Sunday anakuambia hakuna na sadaka. Sio hapo wapi? Confusion. Mungu atusaidie. Nilikuwa nasema Mungu atusaidie. Nilikuwa naongea nikasema Mungu atusaidie. Haleluya. Kufanya mambo makubwa usiniambie ni miaka ati ningali na miaka kidogo, hapana. Daudi alitoa simba, alitoa mifugo kwa kinywa ya simba na kinywa ya ndugu na miaka 13. Mungu anaweza kubariki atokeo na miaka 18. Nasema ukiwa na miaka 18 nyota yako lazima ianze onekana. Lazima watu wajue destiny yako. Uko mtu gani kwa maisha haya. Utakuja maliza shule na hata walishajua iko hivi. Miaka haichangii kwa sababu ya mafanikio. Unaweza fanikiwa ukiwa mzee, unaweza fanikiwa ukiwa kidogo. Lakini ninakwambia ufaulu yote ya maisha, kuwa na nani ambaye anakukimbizia wabweha wadogo wadogo, anakushikia wabweha wadogo wadogo. Simama kwa miguu, tushike mbweha wadogo wadogo. Haleluya. Haleluya. Nilishawahi kuingia kwa nyumba fulani nikakuta stika wameandika hapa, wanasema Mungu bariki kazi ya mikono yangu. Ushaona kitu kama hiyo? Na wanaweka mkono hivi wanasema Mungu bariki kazi ya mikono yangu. Sasa nikajiuliza hiyo kazi ya mikono ibarikiwe ni kazi gani? Nilishawahi kusikia nafasi kwa Biblia inasema ya kwamba asiyetumika na asili. Mwenye hafanyi kazi na wasimpe chakula, maana mkula vya bure ni wa bure. Si Mungu abariki, inua kwanza hiyo mikono juu. Si Mungu abariki hiyo mikono. Nakosa nitakase na nini hiyo mikono? Kama nitakase na maji, basi tu nitakase na damu ya Yesu. Nasema hiyo mikono ibarikiwe. Nasema Mungu akiamua kanisa lijengwe, wewe ndio unaenda kujenga. Wewe ndio unaenda kuchukua mawe. Nasema kwa kupitia
Nakupea chakula ukulishe mtoto, ulishe mtoto. Elewa ya kwamba yote haendaki kwa kinywa ya mtoto, ingine inaenda kwa kinywa mwenye analisha. Hii uji kulisha mtoto, ingine inaezaka huku ya barizi huku. Mungu akisema abariki pia utabarikiwa. Akisema ninataka kufanya kazi yangu na MGC, sianzie kwangu. Sianzie na kwako. Mungu akisema saa hii nataka shusha vipawa MGC, watu wainuke. Unafikiri nani atashushiwa? Si wewe utashushiwa. Uelewe usipojielewa ni wewe. Na ndio Mungu atubariki baraka mbili. Asituime Roho Mtakatifu na asituime pesa. Nasema asituime mani. Asituime pesa. Asituime rufaranga. Tekunya. Nani hapa mwenye anaweza ingia kwa supermarket? Kufika tu kwa mlango anakamata kitu kimoja, unakamata vitu yote, unaweka kwa hiyo kikapu, unafika hiyo fasi ya kuhesabu, unaanza shabarakanda. Lipa mzee, shabarakanda. Kisha unapita unaenda nje. Inaweza fanyika? Ati ulitoa vitu kwa supermarket juu ya ujazo. Kuna ujazo na kuna mali. Nasema Mungu atupee Roho Mtakatifu na atupee pia pesa ya shopping. Haleluya. Kiwango ya kukosa sadaka ni aibu. Kiwango ya kufungiwa nyumba ni aibu. Ati ulishindwa kulipa rent ni aibu. Kiwango ya kushindwa maji token inakatika. Unaimba nyimbo. Wewe watu utaimba miaka 10 na token haikaribu. Mungu atusaidie aweke vitu kwa mikono yetu. Mungu utainua mikono juu, sema Mungu Baba ambaye una baraka zote, kutoka kaskazini, kutoka kusini, ambaye unaitisha baraka. Unataka kazi yako ifanyike, na mimi nimeamua, mimi nitasimama kwa kufanya kazi hii. Ninakemea alai, pepo ya simba, pepo